Hii mambo ya vijana kuwa vijana, wanaume kuwa wanaume, tumekataana naye. Au wasichana kuwa wasichana, tumekataana naye kabisa. Na tunakubaliana na rais wetu Ruto ambaye alisema hata yeye hawezi kuona mambo haya yakitendeka katika serikali zetu. Tunauliza koti ambayo iliamua hii maneno ifikirie tena. Na ni vizuri kwa sababu kuna rufaa imefanywa na kila mtu, hakuna mtu anaunga hiyo mkono. Kwa hivyo tunaukemea huu mpango kwa sababu mambo hiyo haiwezi kukubalikana. Tumeshikana wote, viongozi wote wa Laikipia wa chama, tumekataa hayo mambo na tutaendelea na utamaduni wetu. Tunasema mkosamira ni mtumwa na hatutaki kuwa watumwa. Sisi tutaungana pamoja kupigana na kukemea mambo hayo yote. Yale tunaangazia sana ni kuuliza viongozi wetu wale ambao wako bunge. Tumesikia kuna huu mswada unaletwa na Mheshimiwa Kaluma wa kuangalia haya maneno ya jinsia. Tunauliza wabunge wetu, wabunge wa hapa Laikipia, Kiunjuri, Mheshimiwa Kiunjuri, Mheshimiwa Dr. Karani, Mheshimiwa Lekorere, hiyo mswada waunge mkono kwamba maneno ya jinsia isikuja ikawa koti inaenda kutengeneza sheria ambayo inakubalia kuandikishwa kwa vyama au vikundi vya watu wa jinsia moja. Kuandikishwa vikundi vya watu wa jinsia moja ni hatari sana, manake ni kumaanisha wanaweza kutafuta pesa kwa wafadhili, wanaweza kufanya recruitment ya vijana wetu, wanaweza kufanya maandamano, wanaweza hata kutembea uchi, na hakuna kitu tutawauliza sababu watakuwa wamesajiliwa. Na ikiwa siku ya leo tumekuja wakati kumetokea jambo moja baya sana la kusema ati wafulana wae wakiwa wafulana na wasichana wae wakiona kwa wasichana. Hayo tumesema evie na meri ya mikogwe. Nerotoma. Tukasema hiyo iende kabisa na isiwe na mtoto wetu hata mmoja. Na tukasema hao wazungu warudi na kwao na hayo mambo. Tukiomba jaji wetu mkuu Kome na koti hiyo kubwa, yani Supreme Court, warudia hiyo jabo walikatae. Kwa maana wao walizaliwa na wazazi mwanamume na mwanamke, na wakaona hayo mambo ni mazuri, wakekatae na wakemee hiyo jabo la kuwa hiyo sheria ili turudie mambo yetu ya Mungu vile alituumba. Every time, every time, every time.